Utakumbuka mlivyokuwa Chato, mheshimiwa alikuahidi zawadi. Zawadi hii imewasili Nairobi, Kenya jana. Hawa ni ndege tausi wazuri ya Afrika Mashariki. Hivyo kwa heshima na taadhima, naomba nichukue nafasi hii kukukabidhi rasmi zawadi hizi, tausi wanne, mee wawili na kee wawili, lakini sambamba na hiyo pia na ujumbe maalum kutoka kwa ndugu yako mheshimiwa Magufuli, naomba pia nikukabidhi mheshimiwa. Hawa ni ndege tausi wazuri, na kule Tanzania tunawatumia kama trophy za serikali. Ni alama ya upendo, alama ya mshikamano, alama ya umoja wenu. Mkiwa wote ni nchi ambazo ziko ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hivyo kwa heshima na taadhima, naomba nichukue nafasi hii kukukabidhi rasmi zawadi hizi, tausi wanne, mee wawili na kee wawili, lakini sambamba na hiyo pia na ujumbe maalum kutoka kwa ndugu yako mheshimiwa Magufuli, naomba pia nikukabidhi mheshimiwa. Asante sana. Asante sana. Ni heshima kubwa ambaye amenipatia ndugu yangu, na mimi nataka balozi upashe habari kwa mwenzangu ya kwamba tuasema asante. Uhusiano wetu Kenya na Tanzania uendelee kudumu. Undugu wetu uwe mazao ambao watoto wetu wataweza wafaidike naye. Na nikuhakikishie ya kwamba kama wa Kenya, sisi hatuwatambui nyinyi kama inchi jirani. Sisi tunawatambua wa Tanzania kama ndugu na dada wenzetu wa Kenya. Na sina shaka ya kwamba tuendelee vile tumeanza sasa, na baada ya muda mfupi, kwa sababu ya uhusiano wetu na ile kazi ambayo tutafanya pamoja, tutashirikiana kuhakikisha ya kwamba tumepambana na yale yote ambayo inatukumba kama Afrika Mashariki. Tuweze tupambane na mambo ya umaskini na tulete utajiri kwa watu wetu, na watu wetu waingiane pamoja mpaka siku moja majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutaweza kuwa twasimama, sio tukijiita wa Kenya, wa Tanzania, wa Uganda, wa Rwanda. Tutakuwa tukisimama tukisema sisi ni wana Afrika Mashariki. Na hiyo ndio lengo letu.